Katiba yetu inasema vizuri kabisa. Katiba yetu ya Kenya. Eh? Inasema ukitaka kugombea president Kenya lazima ukue na degree. Ukitaka kugombea maneno ya governor lazima ukue na degree. Hiyo ni sheria. Lakini nyingine ukitaka kuwa MCA, ubunge, senate, ni certificate. Hakuna degree. Ukikuwa nayo ni sawa sawa, ukiwa na certificate. Hiyo ndio qualification kulingana na sheria yetu. Uyu Raila Moro Odinga, kusema kweli, hatuna welding degree ulimwengu mzima. Welding ni topic under physics. Welding, hiyo sio degree. Raila anasemekana alipiga mtoto mwingine kichwa, akapasua kichwa akiwa Maranda high school, akatoroka hakumaliza. Kwa hivyo lazima akue na high school requirement namba moja, lazima awe ametimu high school. Hana huyu mtu, ila kitu anafaa ni kukua MCA. Raila ni mtu anafaa kuwa MCA ama mbunge, eh? Hiyo ndiyo hapo. Useneta ni ngumu kidogo, lakini hata seneta anaesa tu sababu qualification hakuna. Lakini haishukuru hana. Na ndiyo maana kila mtu anauliza, mulisoma na nani? Nani alikuwa head teacher wako? Wapi nguo ya graduation? Kila mtu ni wengi, hakuna degree. Lakini wanakuwa wabunge, eh? Sio rasma, eh? Ndiyo mimi nasema Raila anafaa kuwa hata MCA, IBC, tuchunguze, perekani yu mtu kotini, aleta makaratasi yake kabisa. Hii ni mkora, ni kama Uhuru Kenyatta, hawana makaratasi, wanangaisa watu hapa. Uhuru alikuja hapa Amerikani ni kukunywa pombe, alikuwa anafanya kazi ya taxi, hakuna masomo. Ni ukora. University kani, ingekuwa vizuri, angekuwa amechulikana, ingekuwa ameitwa hapa, wamusherekee. Hakuna. Hii watu ni ukora, hakuna masomo. Ni kama wengine tu. Eh? President ni Bele Samoei Ruto. Wache ni nasakaja. Aye, Cosmo, Kipchumba Choy. I approve this message 100%.